mtatuambia nini. Serikali ya kaunti ilipokuja baada ya katiba mpya kuja, wananchi wamekuwa na nia ya kwamba mambo yao yataenda sawa. Wamekuwa na matumaini makubwa, na tena wale wa Tana River wakawa na matumaini makubwa zaidi ya Wakenya wengine. Kwa nini? Kwa sababu serikali kuu haikuwa inawaangalia kisawasawa. Wakaona wakiwa na serikali yao iongozwa na vijana wao na wazee wao hapa nyumbani, maendeleo waifikiria wao wenyewe, rasilimali watumiwe wao wenyewe, wanaomiliki na kuitekeleza hizo miradi wawe ni vijana wao hapa nyumbani, wakaona pengine hizi mashida zote zitaisha. Na ndio ilikuwa inafaa kufanyika ya kwamba hizo shida ziwe ni za kwenda, watu waanze kuungana na mambo mengine ya maendeleo. Miaka mitano ya kwanza mimi nilimjenga mheshimiwa mzee wa kwanza Usendaro, nasemanga Dado wana. Tulijua alikuwa dio, akawa DC, akawa ambasada. Tukaamini ya kwamba pengine akikabidhiwa cheti cha ugavana, Tana River itasonga mbele. Tulikokwenda walitupa majibu, tunataka majibu yenu watu ya laini. Miaka mitano ya kwanza ya Dado ya kwanza Usendaro, mheshimiwa, mulifaidika nini watu wa laini? Ni wanaume tu hakukufaidika, kina mama wamefaidika, one nyamaza. Saidi mnaongea, nilidhani mliponyamaza nyinyi ndio mmefichiwa maneno huko chini chini. Kwa hivyo nyinyi pia hamkufaidika kitu, kina mama, hakuna. 2017 ndio ikawa sababu mimi kuwania kiti cha ugavana, kwa sababu tuliona ya kwamba watu wa Tana River licha ya kuwa walikuwa na matumaini makubwa, licha ya kuwa pesa za kaunti zilitumwa nyingi na serikali ya kitaifa, licha ya kuwa mahitaji yalikuwa, licha ya kuwa bajeti zilipitishwa kwa wingi, licha ya kuwa kulikuwa na sheria za kutosha zilipitishwa na bunge kujaribu kukadiria mambo na matatizo ya wananchi kuweza kuyatatuliwa, tuliona kwamba serikali ya miaka mitano hiyo haikuwa inanufaisha wananchi. Ilikuja nikaomba kura hivi katika serikali hiyo, nilikuwa spika, lakini sikuwa na uwezo wa kuleta mabadiliko, kwa sababu kazi ya spika ni kuwazuia wale ma MCAs mwachagua ili waweze kujadiliana wasipigane katika ile bunge kama baba. Na wakishajadiliana wakimaliza, awaulize kwa swali, ingawa ikiwa wanataka hilo sheria lipite ama wanaliangusha, kisha wao ndio wanapiga kura. Spika kama IBC anahesabu hizo kura, alafu anaweka matangazo ya kwamba kati ya wale MCAs 20 wamepiga kura, 15 wamesema sheria hii ipite, 5 wamekataa, wengi wape, sheria hii imepita. Na ikipita namna hiyo, spika anaandika barua kwa gavana, anamwambia hizi pesa zimepitishwa na county assembly, hizi sheria zimepitishwa na bunge, wananchi waweza kutekelezewa mahitaji yao. Sasa nikaona pesa zinakuja zinapitishwa kibajeti, plan inakuja inapitishwa, masheria zinakuja zinapitishwa, lakini mambo kwa wananchi hayasongi. Kina mama wanaumia, kujifungua ni miujiza na shida, wengine mpaka wapoteze maisha, wengine bebwa na boda boda kwa sababu ambulance hakuna, na ikiwa ni pesa mpaka walipie na pesa hawana. Kilimo imezorota, watoto kwenda shule imekuwa ni shida, vijana wamekosa ajira mpaka mambo yao imekuwa ni hali ngumu. Wazee nao badala ya kukaa nyumbani kupata pesa ya wazee na hadhi, imekuwa wanagombana na vijana barabarani kwa sababu hata wao inabidi watafute maisha. Sasa ikawa ya kwamba lazima mabadiliko yaje. Tuliomba kura, tulikuwa wengi pamoja na mheshimiwa Meja Godani, akapewa yeye. Mwenyezi Mungu akasema ni yeye kupitia sauti ya wananchi. Mimi nikakaa na yeye baada ya kuchaguliwa, nikamwambia mheshimiwa, mimi hakuna kiti uweza nipa katika serikali yako, kwa sababu upeo wa juu wa spika nishashika, ile nafasi ilikuwa imebaki ndio niweze kuhudumia wananchi wa Tana River ni hii ya ugavana.
hii wewe ndio umepewa uweze kutransfer ukalipa. Lakini nakwambia sisi tuko tayari kukusaidia pro bono. Usitulipe mshahara. Kama ni maoni unataka tutakupa. Kama ni kazi unataka tutakusaidia bila ya malipo. Kwa sababu hakuna nafasi ya kazi hapa inaweza kunitoshea mimi. Lakini sasa itabidi ya kwamba wewe kazi hii ya ugavana uishikilie vizuri, hawa wananchi maendeleo yao uweze kuyafanyia, hospitali ziwe na madawa, madaktari wawe na vifaa viweko, vijana wapate ajira, biashara zetu zinoge, ukulima ufufuke, ufugaji uangaliwe, uvuvi pande ile ya Kipindi na huko mtoni uangaliwe kisawasawa, vijana walipiwe basari wasome kwa rahisi shuleni. Hizi kazi zote tukawa tumewaambia ya kwamba huyu gavana anafaa kufanya. Tukamwambia ukifanya, ukiyatimiza haya malengo ya wananchi, itakuwa ni sahani. Mimi nitakuja baada ya miaka mitano, nitakuunga mkono wewe kama gavana Dado upewe mara ya pili. Itakuwa ni sahani kwangu. Nikamwambia mimi bado ni kijana. Bado ni kijana. Hata baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akinipa uhai naweza kuja nikaja nikaomba tena nipewe gavana. Kwa hivyo sina pupa ya kuwa lazima nikuwe gavana sahi. Sina pupa ya kwamba lazima nikuwe gavana 2022. Nitakuja kukuunga mkono ikiwa wananchi utawatendea haki. Lakini ikiwa hawa wananchi utawaacha kwa mataa, kwa roundabout, vile ambavyo Mheshimiwa Hussein Dado amefanya, ikawa maendeleo wasipate, kina mama wakose maisha wakiwa wanajifungua, kwa hivyo nikasema tutulie kina mama, nikasema ya kwamba kama hawa wananchi utawatendea haki na hawa wananchi miradi ya maendeleo wapate, hawa wananchi huduma uwasaidie waweze kuwa nayo, mimi nitasimama na wewe. Lakini kama kazi yako itakuwa ni kazi ya Dado wa kwanza, na hawa wananchi watakuwa wameachwa kwa mataa, shida ni zile zile, mashamba yawe na shida, watoto wakose kusoma, barabara ziwe hazipitiki, biashara ziumie, basi nikamwambia barabara yako itakuwa ni kama barabara ya Dado ya kwanza. Wembe ni ule u? Ule ule. Sasa nikampa fursa yeye achague ya kwamba kati ya nisimame na yeye ni muunge mkono muhula wa pili, ni afanye bidii na alete huduma kwa wananchi, na akitaka anyolewe kwa wembe ule ule ni azembee katika kazi. Niwaulize nyinyi watu wa laini, kwa sababu ni nyie mwajua kama huduma amewapa amejagodana Dado wa pili ama hakuwapa. Sasa ni kuwauliza nyinyi, kati ya mimi nisimame na yeye ni msupport amejagodana tabi ya pili, ama tuchukue wembe tumnyoe yeye anyolewe, kachagua gani? Kachagua gani? Kachagua kunyolewa yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwa sababu yeye kachagua kunyolewa, tumnyoe ama tumwache? Kwa maji ama bila maji? Bila maji. Wananchi wanalipa. Sasa wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Wangapi wanasema tumjoe bila maji? Bila maji. Wacha mimi niwaombe. Tafadhalini. Wacha mimi niwaombe ya kwamba tumnyoe kwa maji yenye sabuni, kisha ndio nywele itoke pole pole. Tusimuumize. Eh? Bila maji. Anyolewe bila maji. Haya basi, kama mmesema nyinyi, kule kunyolewa kwanza bila maji ni zile kura zenu. Sawa sawa? Zile kunyolewa ni kura zenu. Sasa kunyolewa bila maji ni kuchukua ile pesa ambazo amezipora zote hizo miaka mitano,
muhakikishe ameziwacha hapa laini. Mfuko utolewe hizo pesa. Huko ndio kunyolewa bila maji. Mimi nilikuwa nataka tumnyoe na maji na sabuni, tumwachie alizopora. Eh? Tano fresh. Sasa haya ndio mambo amechagua mejagodana, hatukumchagulia sisi. Kwa sababu Tana River hii inapata pesa ya kutosha. Watu wasomi, vijana ambao wamesoma mpaka form 4. Inueni mkono. Wale vijana ambao wamesoma form 4. Haya. Hizo hesabu wanazijua. Sikizeni vizuri. Na ikifika leo usiku, muingie katika tovuti ya National Treasury, ile website ya COB na ile website ya CRA. Utazipata hizo pesa ambazo tunaziongelea. Tana River ilipata ngapi? Website ya Treasury, National Treasury, ni www.treasury.go.ke. Kama mimi nasema uongo, singe kupapaka website. Kama wataka ya CRA, ni www.cra.go.ke. Kama wataka ya COB, wanaita Controller of Budget, ni www.cob.go.ke. Hizo website mkiingia leo usiku, muangalie budget ya mwaka huu wa Tana River County ilikuwa ni ngapi. Tana River County mwaka huu ambao umeisha mwezi wa sita, mwaka wa serikali huisha mwezi wa sita tarehe 30, haishi Desemba. Makadirio ya pesa za serikali huwa zinaisha mwezi wa sita tarehe 30. Hii mwezi wa Julai ni mwaka mpya wa serikali, ni bajeti mpya. Nasikia hata bunge halikupitisha, wanasema wanangoja Dr. Nuhu akuje ndio apitishe hilo bunge, hilo bajeti mwezi wa 8. Hizo pesa ambazo ziliisha mwezi wa sita tarehe 30, Tana River walitumiwa pesa bilioni 7.2. 7.2 billion shillings, si million, billion. Zile pesa ambazo zilibakia mwaka jana hazikutumika, bahati nzuri huwa hazirudi, zinakaa ndio ziongezwe kwa mwaka wa pili ambao umefuata. Zilikuwa ni milioni 900. Bilioni moja imebaki milioni 100. Hizo pesa zikiongeza pamoja, budget ya Tana River County kwa mizani ambayo imewekwa, utaziona katika hizo website zimekaa ni pesa bilioni 8.1, 8.1 billion Kenya shillings. Si Somalia, pesa ya Somalia, Kenya shillings. Pesa za serikali, kuna zile huwa zaenda kwa mishahara na mambo kama ya madawa na mafuta ya magari na mambo kama hayo. Zile pesa zingine huwa zaitwa za miundo msingi, pesa za kujenga ECD, pesa ya kujenga kisima, pesa ya kujenga bwawa, pesa ya kujenga hospitali, pesa ya kutengeza barabara. Tumezihesabu, tukizitoa hizi pesa za mishahara na madawa za hospitali na allowance na pesa ya gavana na watu wake, zinabaki zaidi ya pesa bilioni 3. Pesa bilioni ngapi? Bilioni 3. Hizo bilioni 3 zikigawiwa constituency zetu 3 ya Bura, Galole na Garsen. Galole hii mungekuwa mnapata pesa bilioni 1 ya mambo ya miradi ya maendeleo. Kwa sababu Galole iko na wodi 4, Chewani, Wayu, Kinakomba na Mikinduni. Kila wodi kama wangegawiwa hiyo shilingi bilioni 1, ingekuwa kila wodi kama hii ya Chewani ingepata shilingi milioni 250 kwa mwaka. Milioni 250 kila mwaka. Hii mahesabu nawaambia si ya ufidhuli. Hii mahesabu si historia ya bunuasi. Ndiyo nikawaambia mpaka na website ninawapa vijana wenu waangalie leo usiku. Kama bado hamuna, nipigie reverse call nitakutumia namba ya simu. Sasa,
hamsini ni pesa nyingi sana. Kwa sababu hii, Mheshimiwa Said Posta ambaye ndio MP wa sahi na wale na MPs wengine wote, ile pesa za CDF wanazopewa waende wakafanyia miradi ya maendeleo kwa constituency nzima hili la Galole ni shilingi milioni 100. Shilingi milioni ngapi? 100 ina basari ndani. Hiyo shilingi 100, milioni 100 iko na wafanyakazi wake wa kulipiwa ndani. Hiyo shilingi milioni 100 ndio yatengeneza barabara. Hiyo shilingi milioni 100 ndio yatengeneza shule. Hiyo shilingi milioni 100 inajenga hospitali. Milioni 100 constituency nzima ya Galole. Na sisi tunakadiria pesa ya milioni 250 chewani mara 2.5 ya pesa ambayo anapewa MP ndio ije ipewe yule MC ambayo yuko hapa aisimamie pesa hizo. Milioni 250. Sasa matumaini ndio haya ya kwamba ndiye gavana pekee wa kipekee Tana River. Katika manifesto yangu nikasema ya kwamba haitakuwa ni mambo ya kugawa pesa kule hola peke yake. Tutazishusha rasilimali chini, kila wodi tutawapatia pesa zao, na tukasema katika kila wodi, katika nini? Kila wodi kwa kila mwaka tutawekeza pesa ambazo hazipungui milioni 100 maendeleo. Wananchi wa hiyo wodi waikalie chini, waamue wataifanyia nini. Watakaosimamia pesa hizo wakuwe ni watu ya wodi hiyo ya Chewani. Watakaofanya kazi hizo, na watakaofanya kazi hizo za contract zitakapotoka, wakuwe ni watu wa hapa Chewani na watu wa hapa Laini, sio watu kutoka hapa. Hiyo ndio program ambayo tunataka tufanye na wananchi. Ile pesa zingine sasa tutafanyia miradi mikubwa mikubwa ya kuunganisha mawodi, ya kuunganisha constituencies zitakazobaki. Lakini le 100 million minimum tuhakisha kwamba kila wodi imeweza kupata. Kamati waikalie hapa waamue kama bohoni watakachoa wajenge, kama ndio wataka barabara waifanyie, kama ndio wataka kuchimba kisima ya kwenda kufanya irrigation wachimbe, kama wataka kujenga hospitali yao wafanye. Wao wenyewe wajiamulie mambo ya maendeleo, na yakibandikwa kazi zifanywe na watu wa hapa nyumbani, si watu kutoka kwingine. Hiyo ndio program sisi tuko nayo kuweza kusonga nayo inshallah. Mwenyezi Mungu akitujalia. Na inshallah tutajaliwa. Na tukasema katika yale mambo ambayo tutapatia kipaumbele kiserikali, jambo la kwanza itakuwa ni mambo ya maji. Kwa sababu maji masafi ni huduma ambayo watu lazima wapate. Si mambo ya kutuma vijana na majerika na waende wapi mtoni, kisha huna habari kama watabebwa na mamba ama mamba watakuwa namna gani. Maji masafi kwa makiosks na hata kwa manyumba mataps tuwaletee, watu wapate maji kwa bei nafuu na ikiwezekana bure inshallah. Jambo la pili ambalo tutalishughulikia ni jambo la hospitali. Jambo la nini? Hospitali. Mambo hii ya Tana River ya kwamba watu wakigonjeka hata magonjwa madogo madogo mpaka watu wapelekwe Garissa na Malindi, tumesema tutakomesha. Hospitali tutaweka madawa, vifaa tutaziweka, tutaziongeza hizo hospitali, tutahakikisha kama ni referral itafanywa isiwe ni referral ya Malindi, referral ikuwe paka ni ya Kenyatta peke yake. Tuweze kukimia mambo yetu hapa. Mimi najua ya kwamba hapa karibu Makere kunaye wafadhili ambao wamejitolea wakajenga paka na maternity, wakazileta paka na vifaa na vitanda. County government kuja kuleta watu wa kuhudumia na kufungua peke yake inamshinda. Mtu chakula paka analetewa kwake nyumbani, kupika kwako kwa moto inamsumbua. Huyo ni mtu atakupeleka mahali? Jana tulikuwa na mdahalo mjadala kule Ola Primary School, tukaitwa magavana wote. Walikuja magavana 7-6 msimu wa kwanza, na wakaja 7 mimi nikiwemo na Osendado na Meja Gorana na Adamdida na Karayudeye na Meja Swale na nani na Solomon Buko. Tulikaa kwa mjadala. Sasa tukawa tunaulizwa maswali na wananchi pia, na kati yetu tutaulizana. Meja Gorana akaulizwa,
kwa sababu pengine wengine hamkusikiza maredio, mlikuwa mashambani. Wewe ulipewa miaka mitano serikali hii, na wananchi wanalalamika. Akaulizwa, ni mambo gani haya unaona ya kwamba hukuweza kuyatimiza saa hii wataka kufanya miaka mitano zijazo? Utuambie ni nini umefanya miaka mitano hii na kitu gani kimekubakia kwa ofisi mpaka urudi ndio uende ukamilishe miaka mitano. Unajua alijibu namna gani? Sitabadilisha maneno yako. Sitabadilisha maneno yako. Kwa hili jibu lake alisema miaka mitano hii ameweka msingi. Ameweka nini? Msingi wa Tana River. Sasa anaomba miaka mitano ndio alete maendeleo. Sasa niwaulize nyinyi, nyumba hili msingi wake mtu amelijenga miaka mitano, miaka mingapi? Mitano. Atamaliza lini mpaka hii nyumba uende ukae ndani wewe mtu wa hii? Miaka mitano alikuwa anajenga nini? Aliinua hilo nyumba, aliweke paa, aliweke mlango, aliweke dirisha, aliweke na choo ndani. Nyumba za siku hizi ndio hizo. Aliweke paka na jikoni, vitanda vinunuliwe na sofa set, magodoro ziwekwe ndio wewe uende uishi ndani. Miaka mia moja masia. Kama miaka mitano mtu alikuwa anaweka foundation 5 years, na pesa ambazo zimekuja Tana River ni zaidi ya bilioni 25, 28 to be specific. Miaka mitano hizo alikuwa anaweka foundation, atalijenga lini hilo nyumba alimalize? Ataweza kweli? Sisi mtupe nafasi tumuoneshe Meja Godana huyu dada wa pili ya kwamba kwa miaka mitano tutajenga foundation, tulimalize nyumba, tuliweke paa, tulirembeshe, wananchi waingie ndani, mambo ya njaa Tana River tumalizane nayo. Tano ya pili, tufikirie mambo mengine ya maendeleo mengine, lakini si mambo ya kugangana na foundation. Huyo ni fundi ambaye hajielewi. Ni fundi ambaye miaka mitano, fundi ambaye anajenga foundation ni fundi ambaye hajielewi. Kwa hivyo tukasema mambo ya maji tukiboresha na mambo ya afya tuboreshe. Wananchi wetu wamekuwa na maji, wananchi wetu wamekuwa na afya, tumeziangalia vizuri. Lile jambo la tatu ambalo tunataka kuliangalia kwa kimakini ni jambo la uzalishaji. Jambo la nini? Uzalishaji. Na hili ni kwa kilimo. Wakulima wetu wanataabika, shida imewasomba. Rasilimali hii tuko nayo nyingi, lakini wananchi kuwezeshwa imeshindikana. Kwa sababu serikali inawekeza pesa kwa miradi ambayo haina manufaa kwa wananchi kwa siku ya leo. Wananchi wakulima tukasema tutaifufua. Tukasema wakulima wetu wale wa skim na wale wa jadi tutawasaidia kwa mbinu hizi. Tutawalimia mashamba yao kwa msimu moja kwa bure. Tutawapatia mbegu msimu moja kwa bure. Tutawapatia mbolea msimu moja kwa bure. Na kwa wale ambao wako kandokando na mto, ili wasiwe ni wanategemea kila siku ni mafuriko, tutawekea na engine pumps ili waweze kufanya irrigation. Hivi leo unaona ya kwamba kaunti imenunua matinga, na zile tinga watu wanaitishwa walipishwe shilingi 3,000. Zile tinga za private watu walipa 2,500. Tinga za serikali watu walipa 3,000. Kama ilikuwa ni kwamba serikali ije isaidie wananchi wake, ilikuwa ni hizo tinga watu wapewe bure, wawalidiwe, na ikiwezekana kama ni lazima wananchi walipe, ilikuwa ni walipe mama mafuta peke yake. Madereva wasimamiwe na kaunti. Mambo ya hizo zikiharibika, hizo mashine zisimamiwe na kaunti. Lakini leo hii wakati Meja Godana alipoulizwa tena katika mjadala ule, mimi nitawapatia majibu yake hapo. Atakuwa aliambiwa mambo ya ukulima hii umezembea, na wananchi hawa wanaumia. Tana River inaweza kuzalisha ukulima ikawa ina feed ama inalisha Kenya nzima. Kwa nini wananchi wa Tana River wanataabika? Mimi nilijibu nikasema ni mpangilio mbaya.
serikali haikuwekeza, serikali haikuwezesha wananchi, serikali haikuweka bajeti ya kutosha katika ukulima, serikali haikujali mambo ya ukulima. Mambo ya ukulima. Akaulizwa Meja Godana, akasema yeye katika serikali yake wakulima anawasaidia, shida iko mahali moja tu, wananchi wakulima wa Tana River wamekataa kubadilika, wao ndio wazembe. Hivyo ndio aliwaita Meja Godana. Hizo vitu ziko kwa website, ziko kwa tovuti. Si mimi nasemea. Vijana? Vijana? Nendeni kwa website ya Haki Yetu. Website ya? Hata ukiandika live governance debate Tana River utatokelezewa na hizo mavideo. Na kama kuna mmoja wenu hapa vijana wetu walikuwa wamezicapture hizo vitu zote, tutawatumia kwa WhatsApp alafu msambaze hapa live. Hiyo ndio majibu ambayo Meja Godana alipeana ya kwamba wananchi ndio wamekataa kubadilika, kumaanisha wao ndio wazembe, wananchi wa Tana River, wakulima wa Tana River. Lakini tunajua sisi wananchi ni kukoseshwa kuwezeshwa kinguvu, ndio ikawaweka hali ambayo kwa leo hawezi wakazalisha. Lakini Tana River hii, mambo ya ukulima tukiangalia kwa kisawasawa na tuwekeze kwa namna ambavyo tunasema, kwa sababu mimi naamini kama tukiwasaidia wakulima nyinyi katika msimu wa kwanza, msimu wa pili na wa tatu, mtaniaibisha, mtajisimamia. Hivyo ndio mimi naamini ya kwamba tuweze kuzalisha maembe yetu. Leo wanakuja kufuata mabwenyenye na maprobox wengine, wanakuja na malori, unakujia kwa shamba, unaambiwa kwa shilingi mbili uza ama ukataa yaoze. Ukikataa wewe, jirani kwa sababu ana shida nyingi anauza, wewe pia inabidi unauza kwa shilingi moja, shilingi mbili. Tumesema ya kwamba tutafanya value addition kuwawezesha nyinyi, tuwatengenezee cooperatives, na kama itawezekana hata kama ni malori tuwanunulie nyinyi, msafirishe maembe zenu. Mambo ya kungoja mabwenyenye waje wawahadai hapa, hiyo inakoma. Malori tuwanunulie nyinyi, mafuta kama tutawekea, tuwawekea katika cooperative, pesa tuwekea kwa cooperative. Mkulima akienda akiuza akivuna, ndio aje alipe mambo ya transport ya maembe kwenda Nairobi, sio kuulizwa hapa na hana kabisa, kwa sababu hali yake ni duni ya mwanzo. Jambo la nne ambalo tumesema tutalisimamia ni kwamba tunajua watoto wetu wana shida ya masomo, wanataka kusoma. Walahi, nimepitia kule Bohoni, nimesikitika sana. Nilipokuwa pale kwa dais, kuna kijana alinikujia na akaniambia, mheshimiwa, sisi mimi niko na B, ni max kidogo B. Anasema ningetaka kusoma lakini nakosa kusoma. Haya mambo ya basari na skola nataka uyaangalie. Nikamwambia wewe, tutakuwa na wewe inshallah katika serikali ujao, tutahakikisha tumekusomesha mpaka mwisho. Wananchi wetu hali yao iko chini. Tumesema katika kitengo cha basari inshallah tutaongeza ile pesa ambayo wanapeana kwa sasa ambayo ni 75 million, tuongeze hata kama itafika 150 ama 200. Na ile sheria ya basari ambayo kwa sasa inamilikiwa na MCA, tumesema tutaikaza ili kusiwe na uvujaji wa pesa. Pesa ziende kwa wale wanafunzi ambao wanahitaji, kusiwe na sababu ya kwamba mtoto mwanafunzi wa Tana River akose kwenda shule kwa sababu ya umaskini. Tutahakikisha wamesoma mpaka dakika ya mwisho inshallah biidhnillah. Jambo lingine, kuna sheria ambayo walipitisha wabunge wakati mimi nilikuwa speaker katika ile bunge, sheria ambayo inaitwa sheria ya Inuka Fund. Lazima mmesikia sheria kama hiyo, kwa sababu 2017 nilipopitia hapa niliwatajia mambo ya hiyo sheria. Ilitengezwa 2016. Hiyo sheria ilikuwa ni sheria ipatie wananchi mkopo bila ya riba. Wananchi kwa namna mbili wanaogopa kuchukua mkopo katika bank. Mmoja wa kwanza ni Muislamu, anajua sheria ya Kiislamu haimkubalii kwenda kukopesha mahali kuna riba. Wa pili anaekelewa mambo ambayo ni magumu, lete title deed, hajaiona mpaka kizazi cha nne. Anaambiwa kuje na logbook, gari yeye huiona ikipita kwa barabara. Anayo ni boda boda ya kwenda kukopa kwa tajiri moja.
amewekewa masharti mpaka kukopa hawezi. Wakaangalia wakaona kwamba haya mambo lazima yabadilishwe. Wale wabunge walikuwa wakati ule wakapitisha sheria ambayo ingewezesha kaunti iwekeze pesa milioni 200 katika account. Wananchi ambao wanataka kukopa washikane kama magroup, waje wakope hizo pesa. Na baada ya kukopa hizo pesa, miezi 6 wapewe inaitangwa grace period, wasilipe. Mpaka kama ni biashara ianze kuinuka. Kama ni bodaboda iwe imeregesha pesa. Kama ni duka iwe imeanza kuzaa. Kama ni mahindi yawe yamevunwa yamepelekwa sokoni. Miezi 6. Halafu ndio baadaye unaanza kulipa pole pole. Na unakubaliwa kulipa mpaka miaka 2 iishe. Miaka ngapi? Kama haya mambo yangetekelezwa, tungekuwa na wamaskini wengi Tana River. Si watu wanaweza kufanya biashara wengine. Lakini mheshimiwa Dadu wa kwanza akailalia hiyo sheria, hakuitekeleza. Akaja Dadu wa pili miaka 5 akareba nguzi. Saa hii miaka 5 nyingine, mko tayari kureba? Turebe tena? Tukae kwa umaskini? Sheria iko mezani, pesa ndio hizo ziko kwa akaunti ya serikali. Turebe ama tutumie? Tutumie, sio? Haya ndio mambo tumesema katika serikali yetu. Mungu akitujalia inshallah, tutawekeza pesa katika hizo akaunti. Vijana wa boda boda wakope, kina mama wa soko ndogo ndogo na meza wakope, wazee waliofanya biashara zamani wakaona biashara imewakwishia wakope. Watu wakope hizo pesa, walipe pole pole, mwana Tana River awe na pesa mfukoni, njaa tuweze kuipiga vita vile ambavyo tunaweza kiserikali inshallah taala. Jambo lingine la kisheria ambalo lilikuwa limepita ni kwamba Tana River hii ilikuwa inafaa serikali ya kaunti iajiri machifu. Hiyo sheria inaitwa sheria administration. Wapi ile tarakilishi yangu? Na hiyo sheria nyingine ya administration, nataka kijana mmoja msome, mwalimu yuko hapa. Nitamuonesha hiyo sheria alisome na atawaambia ilipita lini 2016. Mwaka mmoja kabla ya usendazo kuondoka. Sheria hiyo ilikuwa ya Inuka Fund. Sheria ya administration ilikuwa mwaka mmoja huyo akailalia, miaka 5 huyo akawa ameilalia pia. Hizo sheria nitamuonesha mwalimu, ziko katika sheria ambazo zimepitishwa na bunge, zinaitwa County Acts, Tana River County Acts, zimepita. Mwalimu njoo. Njia mara nyingine watu wanadhania sisi ni mambo ya uvumi uvumi tunaendesha. Huyo amesoma mpaka macho ime. Sheria kwanza ndio hii. Hii ile Tana River County. Washomea Tana River County Service. Tana River County Service Delivery Coordination. Hiyo ndio sheria, nataka uone imepita lini. Haya. Washomea hapa. Inasema Tana River County Gazette Supplement ni act ama sheria iliyopitishwa 2016 mwaka 2016 second March, Nairobi second March 2016. Sheria inaitwa content Tana River County Service Delivery Coordination Act ya 2016. Sasa hiyo sheria ukiangalia, hii ndio ile schedule ya kila location. Unaona bura kila wodi, kila wodi. Unaona hapa Bangal? Kuna villages kuna vijiji hapa. Hizo vijiji ni kila kijiji iwe na chief. Kila kijiji kilipangiwa chief. Vijiji hivi ni kama vinane ninavyoona hapa vya Bangal. Alafu sala pia kama vinane wali 10 soma kuanzia juu. Elrar, Kamaguru, Boka, Wange, 5 6 Lebile, 7 Kula, 8 Bangale, 10. Paleleka, Kuriti na Mansole. Ngapi hizo? Hizo ni 10. 10. Ukienda Chewani ni namna hivyo. Kila wodi ilikuwa imepangiwa. Wapi Gaseli hiyo? Wai ward Mkinduni Chewani. Haya. Chewani hiyo sheria iliyotungwa iwe na machifu
Roka, vijiji ni Roka, Hola Mission, Eka 20 ama Umoja, Laini, Chewani, Kumbi, Makere, Mwangaza, mji wa Walevu ama mji wa Kale, Hola Secondary. Sasa ukiangalia, kila location imepanga iko wapi, kama Laini, Bohoni, Ovo na Galamani, wako pamoja. Kuwe na chief. Umoja, Eka 20, Bula Salama, hiyo iwe na chief. Sasa hiyo ndio sheria. Si mimi nimesema. Twende kwa sheria ya pili. Ile sheria ya pili, hiyo namba yaitwa Tana River County, ile ingine nimesema ni ya Inuka Fund, sio? Haya, soma hiyo. Hii Tana River County Gazette Supplement, pia ni sheria ya mwaka 2016, Nairobi tarehe ile July 2016. Hii inahusu Tana River County Inuka Fund Act ya 2016. Haya, ni mambo ya msaada hii. Ukiangalia hapa ndio yasema mpaka pale ambapo kuna grace period, kuna lini watalipa, lini miaka miwili. Hiyo ni sheria ambayo pia ilikuwa ipatie mkopo kwa watu wa Tana River. Kwa hivyo haya mambo ambayo nawaambia si mambo ya uzushi. Watakuja pengine wengine waseme vingine, lakini ndizo sheria ambazo zilipita wakati wa Hussein Dado hakutekeleza. Akaja Godana Dado, Dado wa pili hakutekeleza. Sisi tunasema hizi sheria tutaitekeleza kwa manufaa ya wananchi wa Tana River ili waweze kuwa na pesa mfukoni, inshallah taala. Haya ndio mambo tunataka saidia na nyinyi. Katika hiyo sheria machifu, mwalimu kiti chini. Katika hiyo sheria hawa machifu ilikuwa wanafaa kusaidiwa na wazee. Ama kila chifu akuwe na gasa yake. Akuwe na nini? Gasa yake, atakuwa na wazee watatu, mama mmoja, kijana mmoja. Watu wangapi? Hawa watu watano itakuwa ni gasa ya chief. Chief na gasa yake wanalipwa na serikali ya county. Wanasimamia mambo ya maendeleo ya hiyo kijiji ama hiyo location ambayo wanaita county village. Watakuwa wanaweka mapendekezo ya miradi ya maendeleo ambayo yanafaa kufanywa baada ya kushauriana na wananchi. Na county itakapokuwa inafanya miradi, wanafaa kuiangalia kama maofisa wa serikali. Kukitokea shida yoyote, governor ako na chief wake mpaka kwa kijiji, anaeleza mambo ambayo yanafanyika. Si mambo ya ward administrator ambaye yuko laza ndio mungojee aje kwa mwezi mara moja ndio mumwambie shida zenu za county ni zipi. Lakini kutakuwa na chief, kutakuwa na hawa wazee, wale wazee ambao wanaendesha mambo ya jamii. Na kama kuna village headman, headman pia anatumbukizwa hapo ndani. Kama kuna kiongozi wa vijana, akuwe katika hiyo kamati. Sasa kutakuwa na machifu 10 vijana wa kifom 4 ambao leo meja ilikuwa awaandike kazi, na serikali pesa iko nazo, na sheria ilipita 2016, na mpaka wa leo unaambiwa vijana wetu hawana kazi, hawajaajiriwa kwa vile hakuna sheria, hakuna pesa, hakuna ajira. Itawezekana? Ajira si ndio hiyo iko? Sheria si ndio hiyo imepita? Pesa ndio hizo nimeambia bilioni 8. Na vijana bado wengine mpaka wanino wanavuta bangi. Inakuwa ni magumu, hali inakuwa ngumu mpaka wafanye nini? Wavute bangi. Wanaanza naitwa nini, kupoteza yale mawazo mawazo ambayo yanaanza kwa kujia wasema katenda mengine. Aende tu aone kwa gorofa. Avute bangi alafu aone mambo dunia hii kwa sawa. Ikiisha effect ya bangi kwa mwili, umaskini uko pale pale, kazi hana, mejogolana huyo tu amekaa kwa gorofa anaangalia. Sasa haya ndio mambo ambayo tunataka kuyapiga chenga. Wananchi wetu tuwainue, mambo ya afya tuiboreshe, kina mama wajifungue salama. Vijana wapate kazi na ajira mashambani na katika serikali, na ikikosekana katika private sector wapewe mkopo, wajikimu, wajisimamie kimaisha. Kina mama hivyo namna hivyo waingie katika mashamba, sio kukata madenge ndio waende wachome makaa, ni wakate madenge, wafufue mashamba yao, baada ya miezi mitatu wavune, pesa ijae kwa mfuko, waweze kuwa watu wako na hadhi na mtaji. Na tukasema katika serikali wakati ule wa 2017, familia 15,000 tukawaandikia mshahara wa maskini. Wale familia wazee wazee walemavu, watu ambao hawajiwezi. 2017 wapo kwa kadani hii story ya Abu Nuwasi. Ikaja hii 2022, serikali ya Azimio ambayo mimi naipigia debe chini ya Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Martha Karua,
imesema tayari ya kwamba zile familia maskini tutawapatia shilingi 6,000 kila mwezi. Mimi naambia hiyo ndio serikali yafaa tujenge ya azimio ya mheshimiwa Raila Odinga, watakaopea pesa na serikali hiyo wamepewa, watakaobakia tuachieni sisi wakaunti tuwachukue tuwalipie hizo pesa inshallah. Tusaidiane katika msafara huu. Wananchi wa Laini, tunawaomba ya kwamba tushikane mikono. Mambo ya ukabila imetusomba kwa miaka mingi, haikutusaidia. Utakuja kuambiwa story ambazo hazifai, huyu ni Msomali, huyu ni Mwardei, huyu ni wapi. Tanariba hii Mungu ametuweka. Mwardei, Mworma, Mpokomo, Mwilwana, wataje na zile kabila ziko zote Tanariba hii, na hakuna mahali tutaenda Mungu akatuweka majirani. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa mtu aje akuweke chuki na jirani yako na hakuna anayekufanyia, hakuna maendeleo akuletea yeye. Lakini nakwambia huyu ni Karachi. Huyu Mugawira. Wale waambiwa hawa ni Wapokomo. Na watu hawa wataishi pamoja. Wengine wameoana. Mashemeji. Atawaambia Rashid anaoa kwetu. Sasa haya ndio mambo ambayo yako. Sisi ni mandugu. Lakini tunawekewa chuki na viongozi ambao wanataka tukichukiana wao wapigiwe kura kwa msingi ya kabila, sio msingi ya maendeleo na manifesto ambayo wako nayo kuunda baraza la wananchi. Haya ndio mambo nataka. Ninaambiwa huyu ameoa bondeni. Okay. Kama mimi nimeoa Bondeni. Huyu ameoa kwa huyu ndugu yake ile mkubwa ameoa Bondeni. Hata mimi nilikuwa mmoja. Alafu ndio karibu. Alafu wapi Huseni? Huseni wapi? Huseni anajua yuko pale kidogo. Sisi kina kombani hapana usendao. Sadao tumemwacha kitambo. Anajua kina kombani tuko na wasichana wetu watatu wanne wa Gafuru. Wanaolewa kule kina kombani. Watu wanaoana namna hiyo, kizazi ndio hicho tapendana, lakini kiongozi hana hadhi nyingine, yeye ni kuja kuzua vurugu kukuambia huyu ni Mwardei. Mimi najua hata kuna wakati Usendaba alifika pale ya Makere kuja kuongea na mimi Mzaruni. Akawa kuna wakati mimi najua anaongea na wazee. Nakuja kuambia yeye ndo tano akiingia na Somali. Ati atachukua ardhi yenu. Mimi nilikuwa spika wake miaka 5. Mbona wakati huo hakuona hatari ya mimi kuchukua ardhi? Alikuwa amenishika kwa pani. Mbona nikiwa mbunge kule bure hakuwa na matata kama hiyo? Tukijenga serikali akisema ni Zila Valentino wakati huo. Wakati huo nilikuwa Zila Valentino. Nikitaka kiti cha ugavana nimekuwa Msomali. Naja kuchukua ardhi. Ewala. Eh? Alafu kisha yeye atengeneze county, sub county, akaitengeneza wapi? Kata Galeder tu huko kutengeneza sakaunti ya jamii moja. Huyo ndio mwizi wa ardhi ama ndio tano? Ni mwizi huyo. Nani ndio mwizi wa ardhi? Kati ya mimi na yeye. Akasema kwa lami basi ndio Mpokomo akuishie, sakaunti akaitengeza kwenda kule juu wewe usivuke. Mwizi. Kati ya mimi na yeye nani mwizi wa ardhi? Nani mwizi wa ardhi kati ya mimi na yeye? Wanasema Wakristo kule kanisani ni shetani ashindwe. Eh? Eh? Ndio. Pepo mbaya wote washindwe. Kwa hivyo watu wasije kukutilia fitina ambazo hazina maana. Mtu akija aje na ruwaza. Ile manifesto mimi niwasomea hapa, waje na manifesto kama hiyo. Na wakiisoma kwa sababu yangu wameisikia, kwanza mara nyingi wakija hapa, yale mambo mimi nimewaambia sahihi. Kuna mahali nilisoma? Nauliza nini? Kuna mahali nilisoma? Haya ni matatizo ya wananchi tumeyabeba kwa miaka 5, miaka 10 tumeyaweka bongoni. Tumeyabeba kwa bongo, tumeyashika, tumeyaifanya kama fatiha. Sawa sawa? Lakini akija hapo mejagodana na Usendado, umwambie miaka 5 zijazo utafanya nini, basi mpaka aje na kijikaratasi kama hii. Alafu anakwambia utajenga shule, utafanya hii, utasoma hii, kwa sababu akili imechoka. Sawa sawa? Watakuja na kisoma hapo karatasi, wameandikiwa. Hawaelewa watafanya nini, wameandiki? Mimi lakini si mambo kuandikiwa, ni mambo tumejadiliana na wananchi, tumeyabeba. Haya ndio 9-point agenda tunasema. Kuna zingine kama factories wataka kuziongeza kama ya mango pande hii na ile nyingine ya jipsa pande ile ya bura. Kuna mambo mengi tunataka kufanya, lakini haya ndio yale ya mimi ambayo tumesema tutaanza nayo. Haya mambo sisi tumeyashika namna hii. Mtu aje akwambie mambo gani atakufanyia wewe mwananchi.
na kama ameshaongoza kama gavana, umuulize kwa nini hukuyafanya hii katika hatamu yako ya kwanza. Akupe sababu. Akupe nini? Sababu. Hata kuwa na sababu, na mikutano open kama hii hawawezi, na maswali hawatakubali kuulizwa, wataweka mikutano, waweke fitina nyingi kisha na waondoke. Na mara nyingine huwa wanafanya usiku. Watakuja kwanza kuona wazee kupeana habari usiku. Alafu wazee mara nyingine asubuhi tu mnaonekana mnatingita kama kidole cha kando, mnasema kizuka na mwenye kizuka na mwenye kizuka na mwenye hapana. Hapana safari hii. Hapana safari hii. Mama Kipokomo, manisikia? Kwani mama Kipokomo kazaa kizuka pekee? Hakuzaa na mjure? Si alizaa na mjure? Kwa nini basi wazee mpaka na kizuka ndio tumpe kazi? Na wazuri watoto wako ni wengi. Hata huyu Dr. Nuni ni mmoja wao. Kwa nini tu tukampatie kizuka? Haiwezekani. Haiwezekani. Hata watoto wetu tunajua ya kwamba kuna wale ambao ni wakorofi. Ukimtuma dukani, ukimwacha dukani hata kwa dakika saa moja, atalimaliza zile peremende ziko hapo, biskuti zitaenda, zile pesa ya chenji itaenda. Mtoto kama huyo ni wako, lakini huwezi kumwaminia kwa duka. Utamwambia akae nyumbani wewe umlishe vizuri. Sasa mejagodana ni wale kama wale walafi. Pesa jana wao wamesumbuana. Kwanza tulipotoka ile mjadala, Hussein Dado alimuita Meja Godana ndio mbadhirifu, ndio mfisadi. Meja Godana akamuita Hussein Dado ndio mfiduli, mfisadi. Hussein Dado akasema, akaulizwa bridge ya wapi? Ya kipao. Akasema, "Oh, mimi scrap mpaka zile chuma zikaninua mpaka kutoka Malaysia, nikazileta kule karibu na kipao." Meja Godana ameziuza kama skrepu. Meja Godana nasema huyu ni mwongo, pesa amezila yeye, hakuna chuma amezileta. Haya, mara baadaye mambo ya madeni, Meja Godana akasema huyu ameniwachia madeni ya miaka mitano, ilikuwa nalipa madeni. Usendala anamwambia wewe Meja Godana, sisi sikuacha deni, nimeacha cash kwa ofisi. Akagombana, tukaacha tu. Mambo yakaenda tukamaliza. Tulipomaliza tukaulizwa swali ya mwisho. Swali ya nini? Hii ndio ilikuwa ni maajabu sasa. Ilikuwa ndio maajabu. Wakasema wale waandalizi, Mungu awapeheri, waliuliza swali nyingine nzuri sana. Waliuliza swali wakaambia, kila mtu kwa dakika moja aseme ni jambo gani ambalo amelisahau, ni muhimu sana aseme. Na kisha akilisema, atuambie kama si yeye achaguliwe. Kama si yeye, nani mwingine kati ya wale ambao wamekaa pale wachaguliwe? Sasa mmejabadana jibu lake, mnataka kulisikia? Mnataka kulisikia? Na wallahi mimi sitodanganya, nitasema vile walisema. Na hizi vitu ziko kwa record, vijana. Nimesema mimi hata bado sina tayari kuwapatia. Alipoongea kile ambacho alikuwa amekisahau, akisema mimi nimekuwa tested, mimi ndio gavana, mnipe kura mimi, mimi ndio nafaa. Akamaliza ile kulijibu swali ya nani ndio sasa apewe kama si yeye. Akasema kama hamtonipa mimi, Meja Godana 2017 si alikuja akasema Hussein Dado atolewe kwa kiti? Hata mimi nikasema hivyo, nikasema hafai, si ndio? Tukasema tunafaa sisi ama tukusema? Meja Godana akasema kama hatopewa yeye, akasema wananchi watanalipa. Kama hamtolipa mimi, mkiteleza, kama mtateleza, kama mtafanya nini? Hivyo ndio alisema wallahi, kama mtateleza mumpeni huyu Hussein Dado. Wallahi. Jamani ya mambo, hakuna wale wamesikia? Ya? Nani alisikia hiyo maneno kwa redio? Haya. Sasa ukistaajabu ya Musa? Ukistaajabu ya Musa? Ya Firauni akaja, ikafika zamu ya Hussein Dado. Ikafika zamu ya?
naye kaulizwa. Sikizeni. Jameni, hiyo sauti ni ya meja ama ni yangu? Hiyo sauti ya nani? Wazee mnasikia? Sasa haya ni mambo gani? Sisi wananchi wa Tanzania tutatetea shere. Tuwapeleka kati ya madada wa mafisadi wawili. Moja anatoka amwachie mwenzake mwingine mfisadi, akitoka amwachie mwingine mfisadi. Kisha ikaja kata usendano. Akaulizwa naye aachiwe nani. Sasa kwa vile wakati huo watu wamemzomba Meja Godana akaogopa. Lakini alijua huyu ndugu yake lazima amrudishe mko. Akasema hao pengine kama si mimi isipokuwa Asman Doyoya, Meja Godana na Karayudea pengine. Ati hao wengine wote mimi nimewapa kazi na wajua msiwape, lakini tuwapewe nani? Meja Godana, Asman Doyoya na huyu nani Karai, bila kuficha aibu, kwa sababu alivyozomwa Meja Godana alikuwa anaogopa, akisema Meja Godana yeye pia atazomwa, akaongeza na hao wili. Lakini hawa watu tulijua, mimi nilikuwa banga juzi siku ya Alhamisi, tulikuwa na rali kule, na haya mambo nikayasema siku ya Alhamisi kwa sababu nilisikia kwamba Msendado alienda Wema akaomba kura, akawaambia watu ya Wema wampe kura, na kama hawatampa yeye wampe Meja Godana. Wapi kule? Wema. Meja Godana akaenda Kipini akaomba kura, akasema apewe yeye kura, na kama watu wa Kipini hawatampa yeye kura wampe Msendado. Mimi Alhamisi niliambiwa haya maneno. Alhamisi nikasimama kwa rali kule Bangal, nikayasema haya mambo kwa baraza. Watu wote waliangalia kwa tuvuti. Wengine wakaniambia mimi ni fudhuli, wakaanza kuandika kwa mitandao ya kwamba ati inaitwa nini ile kuwawekelea Meja Godana na Msendado mambo ambayo hawakuyasema. Hata bahati nzuri, unajua Mwenyezi Mungu halali. Mwenyezi Mungu nini? Halali. Akawasemeza, kisha na mchana watu wamejaa kwa holi na kisha peupe na live streaming Facebook, Twitter, radio, watu wasikiza dunia nzima. Godana dado wa pili amwombea kura, dado wa kwanza Msendado, dado wa kwanza amwombea kura, dado wa pili. Haya ndio mazungumzo ambayo wananchi wa Tanariba tuchezewa. Hawa ndio viongozi mtawaamini. Hawa ndio viongozi mtawaamini. Hawa mtawaamini kina mama. Mpigeni mapesa. Mpigeni fundo. Mimi naomba. Mimi naomba. Tafadhali, pole ni waweka sana na muda umeyoma. Nataka kuwashukuru kwa vile ambavyo mmetusikiliza vizuri. Haya mambo mmeyatilia maanani ya mwisho. Ya nini? Ya mwisho. Njoo hapa mwalimu. Njoo hapa mwalimu. Yale mambo ya maendeleo ya wananchi ya jumla tumeyamaliza. Na yale yenu ya chewani. Wacha tuongee ya milaluni. Tuongee ya nini? Sisi hapo mbeleni tulikuja kutafuta ushirikiano na jamii ya milaluni. Nilikuwa na vikao zaidi ya 7 na viongozi wa milaluni. Mara tulikaa na sauti ya milaluni kule Daku, tukakaa na viongozi wao kule Hora mara 2, tukakaa na mausaji ya ulamaa kule Ovo, ilikuwa ni Ovo mahali wapi? Dasoma, safari 2. Safari ya kwanza walikuja mausaji ya 40, safari ya pili walikuwa 108. Tukamaliza, tukakaa na wasomi wachache tena baadaye. Haya yote
nilikuwa naulizia ya kwamba jamii ya Bilaluru tushikamane na wao. Kama mimi nitakuwa governor, deputy governor atoke Bilaluru. Kama ni Bilaluru watatoa governor, mimi nikuwa deputy governor wao. Lakini kwa bahati mbaya haya mazungumzo hayakusonga. Tarehe ya uchaguzi ikawa imekaribia ya vyama kufungwa. Nakumbuka tukawa tunaongea na wale wasomi wakanipa mwalimu huyu wangu ambaye tulifanya kazi na yeye kule pande za nyumbani, nipewe awe kama deputy governor wangu. Lakini kwa bahati mbaya mwalimu naye akawasukuma wale wasomi na viongozi, akawaambia kama mnataka niende ni kwa deputy governor wa Dotaruna niwaache hii kazi, itabidi basi nyinyi Bilaluru yote mmoja pamoja viongozi mujadiliane, munimwagie neno nini ile, munibize maji kama deputy governor, halafu mnipe kwa Dr. Nuhu, halafu mimi nitoke kwa kazi niwache. Sasa hiyo mazungumzo ikarega rega, hata kwa Gasa tulijaribu kuingia, lakini kwa Gasa pia kulikuwa na ugumu fulani, kulikuwa na ugumu fulani mpaka tarehe ikatu pa kisogo, ikabidi tukachukua deputy governor kutoka sehemu za Wairwana, mandugu zetu hapa jirani ambao pia ni wakulima kama sisi hapa watu wa Bilaluru. Lakini tukasema hiyo azma isipotee ya kwamba Dr. Nuhu awe na ushirikiano na jamii ya Bilaluru. Si mambo ya kuja tu kuomba kura nipigiwe halafu ndio maendeleo mpate, lakini katika ile serikali ambayo naenda kuunda tukue na ushirikiano ya kwamba itakapofika ya kwamba maendeleo na pesa yenu hapa Chewani mumetumiwa mkawa matumizi mnayangalia nini, ile pesa itakayobakia hola Dr. Nuhu akikaa katika cabinet kushauriana na mawaziri na ma chief officers, kuwe na vijana wa Bilaluru wamekaa na yeye wanamshauri namna atakavyoendesha serikali. Kuwe katika zile boards ambazo zinafanya kazi ya serikali, vijana na wasichana na wazee wa Bilaluru wameshika kitengo muhimu katika hiyo serikali. Haya ndiyo mambo tumejadiliana na viongozi, baadhi ya viongozi wenu, Ustadhi Burungo, mwalimu mwalimu Awadhi pale, siwezi kutaja, na wazee wengine ambao hawako hapa. Na wameongelea, wamenisukuma, na kuna nafasi ambazo tumeelewana ya kwamba nafasi hizi watapewa jamii ya Bilaluru katika serikali ya county ambayo tunaenda kuiunda. Ile jambo ambalo nataka ni kwamba mimi nikasema niko tayari kuja kuingilia makubaliano na nyinyi, tusainiane ya kwamba hivi ndio mtakaendesha serikali. Hospitali wakaziweka wanazotaka, mambo ya polytechnic vijana wasome wakaziweka, na hata tukaweka ya kwamba kutakuwa na kukua sponsor na vijana zaidi ya 30 kwenda juu kila mwaka, waende polytechnic na ma colleges wasome kutoka eneo hii ya Bilaluru, iko kati ya ile mikata ambayo tunaandikishana na hawa viongozi wetu wa hapa Bilaluru. Hii barabara iko ndani. Mambo ya kina mama kusaidiwa na mambo ya walemavu inakuwa ndani. Nataka nyinyi kama viongozi ambao mko hapa laini msaidiane na mwalimu na wale wengine ambao wanashauriana na haya mambo, chini ya siku tatu siku nne Bilaluru mshauriane, hayo mikataba tuje pamoja na nyinyi tusainiane hiyo agreement ya kwamba nyinyi muingize kura katika debe ya serikali ya Dr. Nuhu. Dr. Nuhu ashirikiane na jamii ya Bilaluru katika utendakazi na katika nafasi za ajira, ile ambao vijana watasaidiana kuendesha serikali ya county ya Tana River, wawe vijana na kina mama wenu hapa nyumbani. Haya ndio mambo tunangoja kwenu wazee wa hekima, mko hapa nyumbani. Msije mkaekwa na mambo ya akina beja kodano, watakuja na pesa hapa. Nasikia huko kipindi kila vijana 5-20 wanapewa 100,000. Pesa ziko. Pesa ziko. Hata jana alipoulizwa alisema ako na milioni 350 kwa account, anataka kulipa madeni. Kati ya hizo madeni, madeni ya Bilaluru, madeni ya watu ya laini aje alipe. Afanye nini aje alipe? Aje alipe. Mimi nawatakia kila la heri. Asanteni kwa kutusikiza. Nataka tukue na serikali ambayo itafana inshallah baada ya tarehe 9. Mpige kura kwa wingi, tusaidiane ili serikali tulijenge. Hawa vijana munipe, tusaidiane na wao kesho. Miaka 5 isiwe tunangoja, kila baada ya mwaka mmoja tuje chini ya 40 hii kuulizana watu wa laini tumewafanyia nini, watu wa laini mambo gani yamebaki, tunaweza kusonga mbele.
Asanteni na Mungu awabariki. Shukrani. Haya.